Classic 105 Kasheshe. Ebu niti ya watu wa over 40 hapa. Manini? We need to talk some things kabla mwaka ishe. Yeah. Over 40. Yeah. Wale walikuwa anaimba nyimbo wanaua na tujawai correct na tuko nao. Kumbaya my lord, kumbaya. Kumbaya my lord, kumbaya. It's a high time tuambie ukweli. Yo wimba ikuwa inaimbo hivo. Ni come by here my lord. It's come by here. Yes. Come by here my lord. Amuta zeka. Tukiwaona, we have to correct you. Hold on, hold on. It's not kumbaya. Please come by here, my lord. I had this is the first time I'm hearing that. Come by here, kumbaya. Kumbaya, my lord. Now, unaimba as if there is nothing. I swear, Kigagi. Kumbaya. It's come by here. Kumbaya, my lord. Kumbaya. Now, unajua hizo siku. Hizo nyimbo zikuwa zinaongozwa na use these ladies who sing. Squeeze worship leaders, they are nice, beautiful ladies. Yes. Zamani ilikuwa ni kimuzee kina miwani inaanguka. Ndio. Na make your mistake na kanisa yote inafuata. Oh Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord.